ya albinism. Sisi ambao ni amputees tunapitia magumu sana kupata prosthetic leg hapa nchini Kenya. Utatusaidia aje kupush hiyo agenda kama msemaji wa serikali sasa hivi? Makofi kwa jamaa. Haya. Iko tayari hiyo? Haya. Wacha nijibu hii ya mtu mlemavu. Unasema unaitwa nani? Matasi. Mwanzo. Watu wenye ulemavu wako na uwezo mkubwa sana sasa wa kusonga mbele. Kwa sababu Mheshimiwa Rais William Ruto, ile sheria ambayo mimi mwenyewe nilianzisha nikiwa katika National Assembly, ambayo ilikuwa na vipengele zaidi ya 300, mchakato ambao ulikuwa umechukua zaidi ya miaka 22 kubadilisha. Sasa aliweza kutia huo mswada ukakuja kuwa sasa ni sheria. Persons with Disabilities Act 2025. Na ni mswada, ni sheria nzuri zaidi ambayo inasaidia sana watu wenye ulemavu. Kwa mfano, wakati nilikuwa kule bungeni, niliweza kubadilisha sheria kwamba watu wenye ulemavu wengine wakiritaya miaka 60, watu wenye ulemavu wataritaya wakiwa na miaka 65. Na hiyo ndugu yangu hai-affect mtu mmoja ulemavu, ni aina zote za ulemavu, awe amputee, awe aweze kusikia na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo ambalo ningependa kukujibu. Ile 5%, mimi mwenyewe, na ni vizuri niseme hivi, nimefanya kuhakikisha kwamba walemavu wengi sana wameajiriwa katika serikali. Kwa njia gani? Kuna ile kitu inaitwa Disability Mainstreaming Indicator. Mimi ndio nilianzisha kule mwaka wa 2009 kule National Council. Na saa hii nimesukuma mpaka inarudishwa ili tuongezee idadi ya watu wenye ulemavu katika serikali. Ndio unaona kama mpango wa Nyota, watu wenye ulemavu wanachukuliwa na miaka 35, wale wengine wakichukuliwa na miaka ambayo iko chini. Ukiangalia katika NYS, wale unakuwa ukiona kule NYS, watu deaf, watu short stature, mimi ndio nilianzisha hiyo program ya hawa ili waweze kufaidika pia waende military. Na juzi wakati walikuwa wanachukua watu wa KRA, walikuwa wanahitaji watu ambao wamefanya paramilitary. Nilihakikisha kwa sababu nikasema watu walemavu wasichukuliwe mpaka wakaajiriwa kama watu wale wengine. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu ni vizuri ufanye kazi pale ulivyo. Katika afisi ya msemaji mkuu wa serikali, nini ambacho nimefanya? Sijui kama ni vizuri nitangaze hapa, lakini kuna mlemavu mmoja ambaye ako na physical disability ambaye nilimsaidia kupata kazi. Sasa hii anafanya kazi katika Ministry of Lands. Hakuwa ananijua, ametoka Kirinyaga, akuja hapo